Miaka inaposonga, mila hii ya tohara sasa imeanza kunyofolewa na itikadi za Ukristo na elimu kuhusu tiba ya kisasa, ambapo sasa madaktari wanaachiwa kupasha tohara, licha ya kwamba ngariba walikuwa watu wa kuheshimiwa pakubwa katika jamii zinazodumisha mila ya tohara. Lakini je, hii kimila ilianza vipi? Na ni nani mwanzilishi? Mango ya kuwa alianzisha mambo ya kutairiwa. Na vile alitairiwa surely sikuwa according to what we hear from the stories. Talikuwa kuna ilikuwa nyoka kubwa ambayo ilikuwa naua mifuko yao kila mara. Sasa huyo akijitokeza kusema lazima niue hiyo nyoka. Sasa akaamua tu kuitafuta tu na akaiua. Sasa mwaka huo ndio watu wakaanza kutairiwa. Na ikiwa wewe unaona hakuna faida ya kutahiri kwa mjibu wa mila na desturi, basi unapotea. Watu ngawa kisasa wanataka kuiwacha kidogo, lakini wale ambao wasee kidogo wanasema paka yeye endelee. Lakini fina naona wengi vijana wameanza kupatilika, wanaanza kupeleka watoto, hata watoto wachanga tu kwa kutairiwa. Sasa hapo kama kuwafundisha au kuwazungumzia kuhusu jinsi ya kuishi, hawezi kufahamu sana tena, kwa sababu wengine wanatairisha watoto kama wako na miaka 8, miaka 10. Na wakati wetu ule sisi tulikuwa tunatairiwa kwa miaka, kama mtu amefika miaka 15 na kuendelea. Mvulana ambaye ametahiri ni lazima afuate mila fulani ambayo hushirikisha wajomba kwenye sherehe ambayo atatuzwa zawadi kemkem akiwemo ng'ombe, na mtindo wa kileo unakubali kitabu na kalamu. Kama mjomba inafaa nipe mtoto kama kitu kama mbuzi ama ng'ombe, na huwa tunatumia kitu inaitwa kalamu na kitabu, sababu wazee wa zamani walikuwa wanatumia kitu inaitwa ngao kwenda kutafuta mnyama wauwe. Alafu hiyo mnyama watamchinja, alafu hiyo ngozi yake watatumia kama ngao ya kujikinga. Lakini sisi sasa tunatumia elimu ndio ngao yetu ya kujikinga. Sasa tunapeana kitabu na kalamu ili kukinga mtoto maisha ya mbele, na hii ni elimu ambayo tunampea. Na tukisema tunampea mbuzi ama ng'ombe, hii ni uzima wake wa milele, ambao akianza na hii mbuzi ama hii ng'ombe atakuwa mfukaji, na atajua kufuga, atajua kujitafutia. Maana ya tohara ilikuwa kumkumbusha mvulana kwamba ametoka mikononi mwa mama, sasa anakaribia kuwa kama baba, ambapo huwa anaambiwa maneno ya busara kama mtu mkubwa. Jandoni kuna zile rules and regulations wamepewa. You should not do this, you should do this. Una abide kwa specific norms, eh? Una abide kwa specific norms zenye sasa zinajaribu kukutrim into that person mwenye community inataka. Sieti wanakutairi na wanakuachilia tu uchusi wa on path. Maoni kinzani yameanza kuibuka kuhusu tohara hii, huku baadhi wakisema hawaoni kosa kila mtu kutumia mbinu yake bora mtoto atahiri kwa mjibu wa Biblia. Mkristo anaona kupaka mtoto matope haina maana yoyote. Yaani ni kuharibu tu nia ya Mungu, kwa sababu Mungu bila aliumba mtu alisema mtoto atahiriwa na miaka nane. Lakini sisi wa Bukusu tukafika mahali tukasema mtoto akitahiri na miaka 8 pato ni mchanga, hautampea sheria za mtu mzima. Ndio wakapatilika, wakaacha kuanzia miaka 12 kuendelea. Na kitu kingine, wale watu wa kisasa wanaona baraka vile watu wanakucha kwa poma wakiimba nyimbo, wakiambia mtoto mambo mengi, wanaona kama wanamlaani. Na hata ukiangalia sana wale watoto ambao tumetahiri kwa kitamaduni, wengi hawawezi kufaulu kwa maisha yao. Ndio sasa wengi tumepatilika, tunaonelea ya kwamba tupeleke watoto watahiriwe kwa hospitali.
Unaweza kusema ni elimu ya kisasa au ni makuzi ya siku hizi ambayo yamefanya wavulana kudinda kushiriki kikamilifu utaratibu ambao unahitajika kufuatwa msimu wa tohara. Hata sasa naona watoto wengi wanapelekwa hospitali. Hawataki wapakwe matope. Hawataki wachinjie ng'ombe kama hapo nyuma. Tunaona hapa nyuma walikuwa wanawaweka hapa kwa shingo nyama, wanatembea naye hata wanalala naye. Lakini wakati huu huwezi pata mtoto mwenye anaenda kutahiri amewekwa hiyo nyama. Watu walipatilika, kanisa ilipatilisha kila kitu. Lakini walikuwa wanawapiga na wanafalisha hiyo. Ati mtoto alale na hiyo nyama ndio asikucha awe na kiburi. Ama mtu amcheze. Mtu akimchezea atakuwa anakumbuka vile aliteseka kutahiri, ana inakuwa mbaya. Sasa saa hivi vile wanapelekwa hospitali, maneno ya nyama na vitu vingine hakuna. Sisi tuendelee na utamaduni wetu kwa sababu hiyo ndio lengo ya mababu zetu. Tusiwache kimila yetu, turudi kwa msingi wa sahi wa kikanisa. Mwacha mila ni mtumwa kama wanavyosema wahifadhi wa mila hii ya tohara, lakini hofu kubwa ni iwapo vijana wa sasa wanaopinga mila watakubali watoto wao kutahiri kitamaduni miaka kadhaa inayokuja.